Serikali inasema nini? Until further notice. Wewe ulikuwa wapi unasikiliza unasikilizanga hapana? Until further notice. I am the father. Nime notice. Nataka mtoto aende shule. Nataka kuwa mtoto unajua mafuriko iko shule pale. What are you not understanding? Serikali inasema. Serikali inasema no going to school until further notice. I am the father to my son. Nime notice. No. Sura zimefunguliwa. Ah, kwa no, ni kama nataka kumwacha mtoto sahihi. This is ali huyo hata anajua kusimu nini? Anajua what is swimming? Na unajua umeniumiza? Eh? Kwani shule ni competition ya kuswim ama wanafunzi wanasoma? Sahihi kuna mafuriko. So serikali bado itasema watoto warudi shule. Serikali ni sema until further notice. I am the father. What next? Even sasa umeongeana na kitana yangu. Unataka kunimaliza si ndio? Come down tuongee nini na kusumbua sasa. Waje kupiga ngo yangu hizo. Eh? It's the baby run. I saw man to kurua ni line. Eh? I saw man on line. Mambo naona hii. Hii ni uchinga ya watoto wa serikali ndio maana wasiki kitu nafunzwa. Hawana adabu. Kuna kitu inaitwa etiquette. Unanielewa? Wacha mtoto aende shule asome apate na mwanafunzi apige vipoko. Online mwalimu anakupata wapi ana kuchapa kikipoko? Fanya aje? Kama yakoko imekushinda, mimi niko na yakwangu. Macha uta ndego. Paka hapa. Move away. Travel, Musi. Travel. You serious?